Kwa sasa game ya muziki nchini Tanzania inazidi kuwa ya moto kweli. Kama umefuatilia kuanzia kipindi ambacho msanii pamoja na dansa kutokea hapa Bongo anajulikana kama Chino Wanaman, ambapo uliona alianza kutrend kweli kuhusiana na zile mapiano zake na kumhusisha pia FIDQ ambaye ni rapper kutokea hapa Bongo kwamba na yeye ataingia katika muziki huo na wataachia collab kati yake yeye na Chino Wanaman. Umeona? Baada ya hapo akajitokeza Diamond Platnumz, yeye akasema kwamba atakaa on trending kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu mwaka 2023 hadi mwezi wa kwanza mwaka 2024, na kwa wakati huo wote hamna mtu ambaye atakayemtoa katika trending namba 1, si ndio? Baada ya hapo ikaingia battle ya Yankila pamoja na Young Lunya, ambapo Young Lunya aliachia freestyle session 5 na mle ndani kaongea vitu kibao ikiwemo kumchana rapa mwenzake Yankila, ambapo Yankila naye akaamua kujitokeza na kuachia freestyle session 6 ambayo ilikuwa kama ni diss track kwa Young Lunya, na ngoma hiyo imempeleka Yankila hadi namba 1 on trending, ambapo alifanikiwa kumtoa Diamond Platnumz pale kwenye trending, na stories zikawa nyingi sana kwenye mitandao kwamba Platnumz alisema hawezi kutolewa pale namba 1 on trending, lakini Yankila kafanikiwa kumtoa. Ingawa Yankila naye alikaa tu pale kwa muda mfupi, na Platnumz akarudi tena kwenye trending kupitia ngoma yake ya Shoe ambayo ni ya mapiano, amemshirikisha msanii kutokea kule South Africa. So siku ya leo tena mambo mengine yameibuka bana, kutoka kwa King Mfalme Alikiba pamoja na Mario chini ya director Ken pamoja na mwigizaji Gabo Zigamba, ambapo nimepitia kwenye peji ya Mario yameweka video fupi ikionyesha kama behind the scene hivi ya movie sio movie, ikiwaonyesha director Ken mwenyewe, Gabo Zigamba, Alikiba pamoja na Mario mwenyewe, ambapo kulikuwa na kama shida fulani hivi kutoka kwa Gabo Zigamba, ambapo director Ken alikuwa akimuuliza haya mambo yataendelea hadi lini. Umeona? Gabo Zigamba akawa anazungumza kwamba imeshatokea na issue kama hizo, lakini mchongo uliokuwa kizungumziwa hapa kwa ujumla ni kwamba Gabo Zigamba alikuwa akihusishwa kuchukua mwanamke wa mtu. Umeona? Baadaye Alikiba alikuja pale na yeye akawa anamuuliza haya mambo yataendelea hadi lini. Gabo Zigamba akajibu pale ndio imeshatokea. So baadaye akaja Mario pale na yeye akawa anamuuliza Gabo kwamba deni langu vipi, ulisema utanipa jioni. Umeona? Nimekufuata jioni ukasema uliniambia jioni ila hukutaja ni siku gani. Umeona? So kama Gabo Zigamba kwenye hiyo behind the scene amecheza kama mtu fulani hivi ambaye ana matatizo kibao. So tutegemee kitu gani kutoka kwa hawa watu ambao tumewaona hapa? Je, kuna ngoma ya pamoja ambayo inakuja kati ya Alikiba pamoja na Mario humo ndani akiwemo mwigizaji Gabo Zigamba, na tutegemee hii ngoma itakuwa na ya mapiano kama watu ambao wanasema kwa sasa Alikiba na mpango wa kuingia katika mapiano, ikiwa ni moja kati ya wasanii wa Bongo ambao wamekuwa hapa Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla, ikiwa bado tuko nyuma kweli ikilinganisha na wasanii wa West hususan nchini Nigeria ambao wao tayari wameshatoboa nje ya mipaka yao ikiwemo Marekani pamoja na nchi za UK huko Ulaya bana, si ndio? Mimi ni Brands TZ ENT Entertainment, tutane kwenye stories za town hapa pamoja na exclusive kibao. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye thibati na usajili wa NACTE number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.